mimi najua division ni mtu mwenye alileta ni Raila Amolo Odinga. Yes. So sitaongelea sana kwa sababu najua hata mwenye alileta hiyo mada alijua mwenye alileta hiyo ni nini, hiyo ni Raila Amolo Odinga. Unasikia? So wakati mnaongea mnafanya vizuri, wakati mnaongea mnatujisha kwamba Raila ndio mtu ambaye ilikuwa inafaa ongoza hii Kenya. Hata nyinyi watu wa UDM mnajua. Kwa sababu hii mada mwenye ameleta amejua vizuri kabisa wakati ameleta ni nani aliweza kuanzisha hiyo shughuli. Unasikia? So hiyo shida ongea sana. Haya. Wewe ukiongea angalia TV. Ah, kuna shida. Ngombe wa jukuu nyumbani. Alibada sivu shago. Haya, hiyo imeisha. Hiyo imeisha. Huyu Ruto. Wacha niwaambie, unajua wengine hamjui historia ya Ruto. Huyo president wenyu, mnasikia? Ruto ako na watoto 16. Unajua hivyo? Mnasikia? Huyo ni president wenu wa Kenya. Kwa hivyo hata nyinyi wenye mlimpigia kura hamuna sehemu kupata chochote katika Kenya hii. Familia Ruto peke yake inatosha kumaliza Kenya mzima. Unasikia? Hiyo hata mimi mahali yako na mahali yako nampa pongezi nikisema kwamba yeye yenyewe ameunja historia. Kwa sababu watoto wake wanatosha timu mzima, hata management wako. Hata maspea wako. So ako sawa wapendwa. Unajua nyinyi hamjui mlichagua nani, lakini nimeambia historia kadogo ndio mjue. So wakati Ruto anaanza wakati alisema kwamba ako tayari serikali kumkosoa, na yeye inafika mahali sasa anasema kwamba anaita vitisho katika serikali, hiyo ni uoga ambayo inamuingia, kwa sababu anajua kwamba yeye alikalia pale kimakosa. Na unajua kawaida ukikalia mahali kimakosa hukuangi strong na hukuangi na nguvu kukaa mahali pale, kwa sababu unajijua kwamba ulijipata tu uko pale. Unasikia? So hapo sasa ni kitu ambacho ni uoga ambayo inamuingia. Uoga ambayo inaingia Ruto kwa sababu anajua kwamba alikalia pale kimakosa. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, sisi hatuna ubaya. Kitu ambacho sisi tunataka tusaidie huyu Raila apate kiti yake ambaye aliweza kuchaguliwa mahali pale. Kwa sababu hata kama ni wewe, ulipiga kura yako, uliamka asubuhi ukapiga kura yako, ukasema kwamba ni huyu ndiye anachagua, na wanakuletea mtu mwingine. Mimi najua kwamba huwezi kubali. Huwezi kubali. Hakika hautakubali hata kidogo. Kwa sababu badala ya kuchagua mtu wako unaletea mkora. Hiyo ni kitu kingine ajabu sana. Na wale ambao wanasema hii maneno ya kusema ati Raila amekuwa analia anaibiwa, nyinyi sijui mnaishi Kenya gani? Unajua kuna watoto wengine watoko wenye hata labda pengine hajawahi piga kura. Na anakuja hapa anaongea, anasema Raila analia anaibia kura. Lakini hakukuweko wakati ule. Haya, Ikoromani ndio alileta hii ni mada. Alileta hii mada. Na mimi namshukuru kwa sababu alitangulia akisema Raila anaibiwanga. So Ikoromani anajua Raila anaibiwanga kila siku. Anajua. Ni kitu Ikoromani anajua. So nyinyi watu wa UDA mchanganyikiwe kama Ruto huyo wenu. Mchanganyikiwe mpaka mwisho. Na mjue kwamba mko na shida, hata nyinyi ndio wa kwanza mtaanza kukufa, ndio sisi tutawafuata nyuma. Nyinyi watu wa UDA. Tutawazika wote. Mtakuna ujauri wenu. Alafu sasa unaona wale wenye walitoka Bungoma, wale wenye majirani wa Museveni huko. Unaona tena wanaongea hapa. Unashangaa sasa hawa. Wanaenda biashara kwa Museveni, wanakula kwa Museveni. Huko kwa Museveni wanakula. My friend, nataka niambia kwamba sisi punda imechoka. Na saa hii kitu yenye sisi tunataka. Hata sisi tumejua kwamba Raila imeibiwa, na kitu yenye tunataka tusaidie Raila mpaka apate kiti yake. Wow.
na kitu yoyote mimi sitaunga mkono, lakini kutoka hapo kwenda state house, kutoka hapo kwenda state house kwenda kutoa Ruto, mimi niko tayari kwa sababu hata maisha imetushinda kwa sababu ya huyu Ruto. So ni afadhali hata Ruto atuue Kenya mzima ili watoto wake waongoze. Asante.